أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. العزيز الحكيم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtukufu wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha wachache miongoni mwa wingi kuweza kufika eneo adhimu, eneo takatifu kwa ajili ya kutekeleza maamrisho yake Allah tabaraka wa taala. Basi kwa uchache tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. أحباب رسول الله، أولا أوصيكم وتنبيها بتقوى الله عز وجل. Jambo la kwanza ninalowahusia na vile vile kuhusia nafsi yangu ni katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, ama ni katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani hatuwezi kufanikiwa katika maisha ya dunia wala maisha ya akhera kama tutaachana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi wa kuchuma, mwezi wa kudhihirisha katika ibada, na ni mwezi ambao ni chuo kwetu sisi cha kuweza kujifunza, na chuo kikubwa ni kuweza kuwa wachaji Mungu kama alivyotuambia Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi waumini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi ama juu yenu funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo ni lipi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo ilifaradhishiwa umma kabla yenu. Lengo ni nini?
la kufaradhishiwa ifunga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili tuweze kuwa wachaji Mungu. Hili ndilo dhumuni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia sisi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndani ya aya hii Allah Tabaraka wa Ta'ala alivyotuambia kwamba tumefaradhishiwa juu yetu funga kama walivyofaradhishiwa umma uliopita kabla yetu sisi. Lengo ni kuweza kuwa wachaji Mungu. Wenzetu waliweza kufunga, lakini kulikuwa na utofauti. Sisi tumeweza kufaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30 ama 29. Kwa hiyo ndani ya aya hii kunapatikana vitu vitatu. Kwanza, tawkid lilhukmi wa tarhibi fil fi'li wa tatyibu linnafsi. Ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu alivyotuambia kuwa tumefaradhishiwa funga kwetu sisi, kunapatikana vitu vitatu. Kwanza, tawkid lilhukmi, msisitizo wa hukumu ya hii saumu, kwamba haikuanza kwetu sisi tu, umma uliopita pia waliweza kufaradhishiwa funga hii ya saumu. Lakini pia jambo la pili, kuna watarhib fil fi'li, kuna kule kupendekesha katika matendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya malipo ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba hakuna anayetambua wala anayejua kiwango cha thawabu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye ameweza kutuhimiza katika suala zima la kufunga, lakini malipo anayajua yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwamba ataenda kutulipa kitu gani. Na haya ni katika kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, as-sawmu li wa ana alladhi ajzi bihi, kwamba funga ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitaweza kulipa hiyo funga. Baadhi ya matendo tunayofanya sisi wanadamu tumeweza kuwekewa wazi, ukifanya jambo kadhaa thawabu zake ni hizi, ukifanya jambo kadhaa thawabu zake ni hizi. Lakini jambo la saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliweka wazi kwamba saumu thawabu zake ni kadhaa, isipokuwa ametuambia tufungeni, alafu mimi ndiye nitakayejua kipi cha kuwalipa katika hizo funga. Lakini jambo la tatu pia linalopatikana ndani yake, kuna tatyibu linafsi, kuifanyia uzuri nafsi. Hii saumu ingekuwa sisi ndio wa kwanza tunaofunga, alafu umma uliopita haukufunga, yawezekana pia tungelalamika katika nafsi zetu. Kwa hiyo ili nafsi zisiweze kulalamika, ndio maana umma uliopita pia wao waliweza kufaradhishiwa katika suala zima la kufunga. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Mwenyezi Mungu, enyi waumini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma uliopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wachaji Mungu. Sasa nukta yangu katika siku ya leo
sitozungumzia hawa waumini, kwa sababu katika darasa zilizopita tokea juzi tuliweza kuelezewa kwa upanafu zaidi kwamba sifa ya waumini ni kina nani. Mimi nukta yangu ambayo nitaweza kusimama nayo katika siku ya leo ni ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wachaji Mungu. Funga imeletwa kwa malengo letu tuwe wachaji Mungu. Sasa hebu jiulize, toka umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani umebadilika katika nafsi yako? Yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia wayafanya, na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii waachana nayo? Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja katika nafsi yake yeye mwenyewe anajitambua kwamba yupoje. Kuna baadhi ya Waislamu toka umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani hakubadilika hata nukta moja. Siku zote tunaelimishwa, tunapewa darasa kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kujipinda katika ibada, ni mwezi wa kufanya mambo ya kheri, ni mwezi wa kuweza kusaidiana. Lakini Waislamu unafika muda wa swala wala hawana kazi nayo, wanaipuuza, wanaangalia mambo yao. Mambo yao ni bora kuliko ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lile lengo ambalo amelileta ama amelizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea hii somo, lengo tuweze kuwa wachaji Mungu. Kwa nini hatui wachaji Mungu? Kwa nini ibada za Allah Tabaraka wa Ta'ala tuzipuuza? Kwa nini ibada za Allah Tabaraka wa Ta'ala hatuzithamini? Kwa nini ibada za Allah Tabaraka wa Ta'ala leo hii tuzipiga mateke? Msikitini twaingia kwa nyakati maalumu, kwa vipindi maalumu. Watu wanakuja Ijumaa mpaka Ijumaa. Wengine ni pale baada kabla ya magharibi ndio waja msikitini. Akimaliza kufuturu ni bai tena mpaka kesho siku ya magharibi ndio waja msikitini. Sasa lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza bado hatuja kulitekeleza. Kwa hiyo kila mmoja aweze kujipinda katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aweze kuwa mchaji Mungu. Nini maana ya takwa Allahi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia katika haya hii kwa kule kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili tuweze kuwa wachaji Mungu. Takwa Allahi limeweza kutafsiriwa katika tafsiri nyingi sana. Kila mmoja ameweza kulielezea kwa njia yake. Tutaangalia baadhi tu ya wanazuoni waliozungumzia neno hili takwa Allahi. Baadhi ya wanazuoni wanatuambia ya kwamba takwa Allahi imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Ukisikia neno takwa Allahi, maana yake ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabu nawahihi, lakini pia na kujiepusha ama na kujiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyakemeza ama ameweza kuyakataza. Hii ndiyo maana fupi ya neno takwa Allah. Sasa takwa Allah ni neno ambalo kwamba ni fupi sana, lakini lina maana makubwa, maana mapanafu sana. Jambo ambalo leo katika jamii takwa Allah wengi tumekosa. Kwa nini tunasema kwamba tumekosa takwa Allah? Taarifi inatuelezea ya kwamba takwa Allah imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Kwamba takwa Allah ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kutekeleza maamrisho ya Mungu
ni huku kuhudhuria msikitini kungojea swala tuweze kuswali ili tumefaulu. Lakini jambo la pili, wajtinabu na wahihi, na kujiepusha ama kujiweka mbali na yale makatazo ya Mungu. Leo kuna baadhi ya Waislamu washaingia msikitini, alhamdulillah, washatekeleza maamrisho ya Mungu, lakini yale makatazo ya Mungu bado hawajikani nayo, wanakuwa wapo karibu nayo, wanayafanya. Mtu anakuwa ni mswaliji sana, lakini akitoka usiku kumbe awango usiku. Sasa huyu bado hajaingia katika takwa Allah. Ili aingie katika takwa Allah, ajifuate yale ambayo Mungu anayapenda, na alafu ajiweke mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Ikiwa maamrisho ya Mungu wayatekeleza vizuri, lakini yale makatazo hujikatazi nayo, hapa hapesabiki kwamba wewe mchaji Mungu. Ili uwe mchaji Mungu hasa, tekeleza maamrisho ya Mungu aliyoyaamrisha, na ujikanye, ujiepushe na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyakataza. Sasa niulize, kwa taarifi hii ambayo tumeelezewa mimi na wewe, je, tuwachaji Mungu? Aliyotuamrisha Mungu twayatekeleza? Allah ametuamrisha kutekeleza swala 5. Wewe waswali kipindi kimoja, Ijumaa mpaka Ijumaa, huo ni uchaji Mungu? Allah katuamrisha sisi tuweze kusaidiana katika mambo ya kheri, wewe kusaidii katika mambo ya kheri. Je, huo ni uchaji Mungu? Swala yako ni msimu mpaka msimu, je, huo ni uchaji Mungu? Ukitoka hapa waenda fitinisha, wasema uongo, wagombana na wenzako. Jambo la kwanza alilolizungumza Imamu Ali karamallahu wajha, wakati anaozungumzia takwa Allah, alisema ya kwamba al-khawfu min al-jalil. Kwanza takwa Allah ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili neno hili tu lingekuwa la tosheleza. Ukiwa na hofu, ndio ambayo itakupelekea kutekeleza maamrisho ya Mungu. Ukiwa na hofu, ndio ambayo itakupelekea kuyaacha makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno hili peke yake lingekuwa la tosheleza. Maana ingefikia wakati ukataka kulifanya baya, lakini ukafikiria, je, mwisho wa hili baya mwisho wake ni nini? Kwamba nitaenda kukutana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale unaachana nalo. Kwa kule kuwa na hofu na Allah, umeingia muda wa swala, ulikuwa una habari wala malengo ya kwenda kuswali, lakini ukafikiria kwamba kila asiyeswali mwisho wake ni nini? Ataenda kukutana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno hili ama jambo hili peke yake litakupelekea wewe kuweza kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa kule kuwa na hofu na Allah, kama ulikuwa unasengenya, ukalifikiria neno hili tu, nini mwisho wa kusengenya? Ni kukutana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa na hii hofu tu, inakupelekea wewe kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Kwa kule kuwa na hofu, ulikuwa wafitinisha wenzako, wagombanisha wenzako, ukafikiria tu kwamba je, kuna madhara gani ya mtu mwenye kuchonganisha, mwenye kuwagombanisha Waislamu kwa Waislamu, wakawa hawaelewani, wakawa hawawi kitu kimoja. Ukafikiria kwamba jambo hili mwisho wake ni kukutana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi unaliacha jambo hili. Lakini bakule kukosa hofu, ndio maana leo hii twaona kwamba kusema uongo ni jambo la kawaida, kufitinishana ni jambo la kawaida,
kutoelewana majirani kwa majirani ni kitu cha kawaida tu. Wakuta jirani huyu na jirani huyu hawaelewani. Lakini kwa nini wanafikia katika hali kama hii? Bado hawajakuwa na ile al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kule kukosa hofu ndiyo yapelekea Muislamu leo hii anakesha baa, alala huko huko, anakunywa mpaka hajitambui wala hajielewi. Mwingine afanya kubebwa kupelekwa nyumbani. Kwa nini anafikia kuwa katika hali kama hii? Kakosa ile khaufu, al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau angejua madhara ya kunywa pombe na hasara ambayo kwamba ataipata siku ya Kiyama, basi asingeweza kuyakaribia yale maasi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyakemeza. Kwa hiyo Imamu Ali karamallahu wajhahu, wakati anaelezea takwa Allahi, aliweza kuelezea jambo la kwanza, al-khawfu min al-jalil, kuweza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunamuogopa Allah? Asilimia kubwa kiukweli hatumwogopi Mungu. Asilimia kubwa maamrisho ya Mungu sisi tuyapuuza. Leo Muislamu yafikia wakati athamini mambo ya dunia, aithamini biashara yake kuliko kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhana zaadhiniwa, Waislamu wanaenda kuelekea katika harakati zao za utafutaji wa maisha ya dunia. Alafu akiwa hafanikiwi aanza kulalamika, mbona maisha ni magumu, sifanikiwi, sio bure, hapa kuna mkono wa mtu. Asema vile hafanikiwi, atakafanikiwe, lakini maamrisho ya Mungu hayatekelezi. Kwa hiyo ni lazima sisi tuwe na hofu na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na kule kukosekana hofu katika mioyo yetu ndio yapelekea baadhi ya vijana wanafanya mambo ya ovyo katika mgongo wa ardhi. Na vipi na ujasiri wa kumchoma mwenzako kisu? Lakini vijana leo hii wanaona ni kitu cha kawaida, na mpaka wakafikia wakati wakajiita majina ya kila aina. Mara sijui watoto ibilisi, mara sijui watoto wa akili saba, sijui watoto sijui wafanya hodi. Kwa nini wanakuwa hivi? Wamekosa al-khawfu min Allah, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unamtuma mwenzako kisu, na wewe ndipo siku utakufa. Waenda vipi kwa Mwenyezi Mungu? Waenda mjibu nini Allah Tabaraka wa Ta'ala pale atakapokuuliza kulikuwa na makosa gani ulipomdhulumu mwenzako na kumchoma kisu? Kwa hiyo takwa Allah ndio kitu ambacho kinahitajika mimi na wewe tuweze kuwa nacho. Kwa hiyo jambo la kwanza alilolizungumza Imamu Ali karamallahu wajhahu, alisema al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wal amal bitanzil, na kufanya yale matendo kama vile ambavyo kwamba yameshushwa. Fanya matendo ambayo kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala ameamrisha uweze kuyatekeleza vile vile. Lakini leo sisi maamrisho ya Mungu hatuyataki. Maamrisho ya Mungu tuko mbali nayo, ni baina samai wal ardhi. Misikiti leo twaiona kama vituo vya polisi. Hatutaki kabisa kufanya ibada, hatutaki kujipinda kabisa. Jambo la tatu alilolizungumza Ali bin Abi Talib katika kuelezea uchaji Mungu, akasema ya kwamba wal qanaatu bil qalili, na kukinai, kuridhika na kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Baadhi ya watu wengi leo hii hawaridhiki kwa vile ambavyo Mungu amewapa. Mfano hai, kwa kutoridhika kwa vichache alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu kapata shilingi 10,000 lakini anaiona ndogo. Anafikiria kwa njia gani
nitaweza kuzalisha ama itaongezeka. Wamewekewa yale makamari yale. Kwa hiyo atuka shilingi 10,000 yake, aichange shilingi 200 aenda nayo kule, aenda kucheza kamari pale ngolalipo, ili aweze kupata kingi. Kile alichokipata ni kidogo, aenda kucheza kamari, mwisho wa yote shilingi 10,000 yapotea. Walqanaatu bilqalil, na kuridhika, tosheka na hicho ambacho kwamba Mungu amekupa. Leo kuna baadhi ya Waislamu pia wanafanyiana husda katika makampuni, katika kazi, kwa sababu tu mwenzake yupo daraja la juu, mwenzake ana cheo cha juu. Kwa hiyo kwa kule kutoridhika, anamuonea wivu mwenzake. Kwa nini huyu yuko juu? Haridhiki na ile nafasi kwamba anawe, mwisho wa yote anafanyia husda mpaka kumfanyia uchawi mwenzake afe, yeye awe juu. Huku ni kukosa kukinai. Leo mtu angelikuwa ni mchaji Mungu hasa, angeridhika na ile nafasi yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Lakini kwa kule kukosa uchaji Mungu, ndio maana haturidhiki na vile ambavyo Mungu ametupa. Wenda fanyia husda mwenzako, siku 2-3 afukuzwa katika kazi ili uendelee. Wenda fanyia uchawi mwenzako, afe ili uendelee wewe. Kwa hiyo jambo la tatu alilozungumza Imamu Ali karamallahu wajha, ili tuwe wachaji Mungu, walqanaatu bilqalili, ni kuridhika, kutosheka na vile vichache ambavyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupa. Sisi kuridhika. Leo alifanya biashara. Chukulia mfano ndio wafanya biashara sehemu moja, wauza nyanya na mwenzako auza nyanya. Aje mteja anunue kwako mara ya kwanza, mara ya pili, alafu soko liwe ndio yuko kwake, waridhika kwa hali hiyo. Tasema tokea asubuhi nimeuza shilingi 10,000 tu, yule kauza takriban 200,000, sio bure. Mwisho wa yote anaenda kumharibia mwenzake kazi. Kwa nini anakuwa katika hali kama hii? Hakuridhika na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumjalia. Lakini jambo la 4 nikimalizia kulingana muda, Imamu Ali karamallahu wajha anasema ya kwamba ili mtu awe ni mchaji Mungu, wal istidadu liyaumi rahim, ni kufanya maandalizi na siku ya mwisho ya kufa. Hapa pia wengi tumefeli, hatufanyi maandalizi ya safari ya kifo. Kila mmoja kajisahau na kila mmoja anajipa matumaini kwamba bado nina afya, nina uzima, nitafanya kesho. Lakini tutambue kwamba sisi hatujaingia mkataba na Mwenyezi Mungu, hatujui pumzi zetu zitaisha lini. Yawezekana umekuja msikitini, umekuja kuswali, kumbe ndio swala yako ya mwisho. Watoka hapa watangazwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fulani amekufa bana, fulani kafa, alikuwa umwa. Hapana, kapata na nini? Watu wanauliza sababu, lakini kumbe ni muda umeweza kufika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja pia katika hii nukta ya mwisho aweze kufanya maandalizi, na kila mmoja ajihesabie kwamba yeye ni marehemu mtarajiwa. Yaani uko ulipo wewe, jipigie hesabu kwamba mimi ni marehemu mtarajiwa. Wakati wowote, muda wowote itaweza kuondoka. Ukilifikiria hili tu, basi utaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya maandalizi, utaiacha dunia, utafanya matendo ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Masahaba radhiyallahu ta'ala anhu walifanikiwa na waliongoka kwa sababu walitanguliza akhera mbele kuliko dunia. Leo sisi tunaitanguliza sana mbele dunia kuliko akhera. Asiyokuwa na nyumba apiga hesabu ya kujenga nyumba, asiyokuwa na kipando apiga hesabu ya kupata kipando, asiyokuwa na wake wawili pia apiga hesabu
ya kuongeza wake wawili. Aliyekuwa na gari moja apiga hesabu ya kuongeza gari mbili, lakini hapigi hesabu kwamba nikiondoka hapa kule ninakoelekea nimejiandaa na vipi. Qala sha'ir wa khairu taqi ya'muru an-nasa bituqa tabibun yudawi an-nasa wa tabibu maridun. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una qawla فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.